alitupea kama shule. Wale wengine pia yeah, wapate mimi. Kwa sababu lakini mwenye alifanya kazi mama ni wewe. Hapo ndio niligundua niko na talent. Kwa sababu ukifanya paka unaona mmoja anasimama niko na talent. Sasa ukatoka shule? Natoka shule tu nini? Sikumaliza nikafanya standard 8. Sikumaliza shule kwa sababu msasi aliaga mmoja. Pole sana. Na pesa ilikuwa makosa hivi. Ndio maana nikaanza kuchingiza na hao wasanii wa kwa dansia wanalipa kitu kitoko nipata sabuni. Sasa kabla ungeingia muziki kabisa ulikuwa unafanya nini? Hakuna kitu. Mimi nilikuwa nakaa nyumbani tu. Kwa mimi ni hukaa nyumbani hakuna kitu. Na umekuwa ukifanya sasa muziki miaka ngapi hivi? Miaka ni kama 10, 11. 11? Yeah, yeah. Wow. So venye ulimaliza venye ulitoka yani shule ukashindwa kufika kulipa hiyo fees. Nikaanza kujiongea na huyu ngengo. Akaniita nikaanza kumpigia drum. Alafu kafika 2010. Ngajiunganisha na Sagiru. Sagiru tukaperekana na yeye paka 2017. Okay. Ndio sasa ukaingia na sasa wewe pia umejulikana kama msanii gospel yako. Ngaingia kivyangu lakini ngaingia gospel. Ngaacha na maneno ya secular music. Ukiingia gospel ilikuwa ni yani 2018. Ilikuwa ni ngumu kufanya hiyo kumake your decision kwa sababu kwa. Kitu ya kwanza nilistuka mimi peke yangu wakati nilienda kwa studio kwenda kuimba. Si kupepa kitabu. Napata maneno inakuja tu. Yani kama naanza kuimba I was confused I myself Satani took me to the darkness Jesus he found me I am fuckable he make me sani is your religion yani hiyo ni freestyle sasa free yani hata kitabu siku kuwa na kobia ngajipata unaimba tu hebu kama sasa unaweza kutuimbia kidogo like freestyle tukiwa kwa studio hebu imba kidogo like bila kurukaruka, usiruke, niimbie tu. Oh, ni kuimbie. It come to. I was confused. I myself. Satani took me to the darkness. Jesus he found me. I am back home. He make me sunny. He see on a rejoice. He see on a. Sasa ni hiyo unaimba unaweza yani ngine uokoke na wale wasanii wa jiwezi wapate ndani tukifanya collab na wao kama msamburu unaona msamburu hatujafanya collab hakuna msamburu wanafanya collab lakini nikienda huko tukifanya collab na wasamburu serikali itakwaza kusema yani tutakwaza kusema serikali imeinua talent ndio maana anasema unisaidie my talent na God will make you somebody tomorrow. Nikiuliza, kuna wasanii wa gani ambao umefanya kazi nao? Kisii ama Kenya hii? Wote tu wa Kenya hata wa Kisii, wasanii wa Nyashinski ni Mkisii. Nimefanya na kina Douglas Otiso. Uhuru Gardens tuko Jaba, wengine anyway. Yeah, niko Douglas, Kisii ni Douglas Otiso. Nimefanya kazi na yeye upande kwa gospel. Na hawa wili, tumefanya na secular. Na saa hii. Ukiona natembea na secular, mimi sipagui eti sasa naenda na gospel peke yake. Mimi nafanya na collab mtu yote kwa sababu sisi wote ni wana wa Mungu. Na hii nyimbo tunaimba hata iwe ya secular, hata iwe ya gospel ilitoka juu mbinguni. Hii kutoka kwa dunia. Wewe yani intention yako, what is intention in Kiswahili? Yani lengo lako wewe ni kuweza kuinua injili, nikisupporti kwa talent. Huna shida na msanii yako upande gani? Eh? Hauna shida ni msanii yako gospel side ama secular side. Wewe unataka tu wote tutembee na wao kwa sababu ukisoma historia ya Biblia, hii nyimbo hata ya secular, hata hii kina wanaimba domboro. Hai kutoka kwa dunia, ilitoka juu mbinguni kwa sababu kabla Satani hajaitwa Satani, alikuwa Lucifer, malaika. Kazi yake huko mbinguni, Mungu alimpea ile ya kuimba peke yake, ya kuimba. Lakini wakati alikosea Mungu akamfukuza. Wakati alimfukuza akumnyanganya kitu yoyote. Satani alikuja na hiyo yote. Vile vitu alikuwa anatumia hapo, alikuja nayo hapa, akaitwa Satani. Yeah. Makosa wa understand kufukuzwa na kunyanganywa. Okay. Akunyanganywa, alifukuzwa. Sasa hiyo nyimbo zote ilitoka juu mbinguni, haikutoka kwa dunia.
The hashtag is here, Mina, at the Trend Live on Twitter. If you have any questions for Embarambamba, please send them in. You know, there are usually some weeks that I really... This show just makes me so happy. We really hope that you're enjoying as well. Osoro, do we have questions coming in online? Hiyo ndo kenye nilikuwa nataka kujua. Huko. Sasa kurao linga pata hiyo ni simu ngaingia. Kenya kwa cho. Mwenye aliniona ni askari kando hivi alikuwa kwa serehe. Ananiambia bwana Embarambamba. Wakati na dasi jaribu kumakimaki ni wapi mazuri. Ukaingia kwa cho. Ngaingia askari akaniokoa. Ai, ai. So ukena ukabadilisha nguo hapa, ukena ukaoga, ama ikawa ni aje tena Embarambamba. Na kitu kingine ni wakati nilialikwa Carnival Simba Saruni miaka iliyopita. Yeah. Hapo kwa jukwaa kuna pawa hapo mbele na kuna faranda hapo nyuma. Sasa hiyo ndio mara yangu ya kwanza kuona mzungu mbele yangu. Yani where na, was this? Which year? I don't remember, lakini ni ile miaka, imeisha karibu saba hivi. Okay, sawa. Sasa, hapo kanivo, Saire nilienda kwa stage, nkaona kwa sungu mbele yangu. Saire naendelea kwa tukwa naimba Embarambamba umwanabu, mugusi. Pati mbaya ma nzuri, Raila akakucha. Akakucha na chesi kupwa. Nkaona huyu ni Raila na muangalia kwa TV na mangaseti na wale ni wazungu. Ayayayayayay. Nkaona kama nimetachirika. That is it. Wow. Wazungu, sasa, Raila, mali moja. Kuangalia huko, wazungu. Naona kwa nafanya hivi. Kuangalia hapa, Raila anakucha hivi. Unajua kuna kasteli anakucha hivi. Na jezi. Sasa akakucha paka chuu. Angasema hapa. Sasa kama musani, nimepona ni sahi. Nisai. Umefika. Wow. Hey. Wacha ile security ya Raila mwaka huo. Wacha wakuje. Ikucha hapo. Izunguke. Yaambie watu wasikanyage chuu ni Embarambamba na wageni na Raila. Na wale wazungu. Na unajua siku ile Raila ndiye alikuwa ODM rerote. Nkaruka chuu hapa ni makanyaga ni pau. Hapa nyuma kidogo mahali Raila na dansia ni faranda. Sasa mimi hapo kwa ni pau. Nkaruka saisi hiyo. Kukuja chini, nkapasua ile pao. Nkaenda chini. Na hiyo muziki ilikuwa, unaona Raila anaenda maro, hey akaenda tu. Yaani muziki inakamata chini. Umeshika. Umewaka moto. Nkaruka, nkapasua pao. Okay. Simu kakakuwa. Sasa nkaanza kuimba nikiwa ndani ya simu. Mtangazaji peke yake mmoja aligundua hii stage imeharibika. Akasema watu wana nyuma mumevunja stage. Yaani ulikuwa chini ya stage ambayo imepasuka na unaendelea kuimba. Naendelea kuimba hapo chini na simu. Chini uonekani? Kwa sababu ni mic wireless. Microphone wireless. Oh my gosh. Na wewe ufikirie yani unaweza umia, unaweza suffocate, unaweza aliona. Unajua kisungusungu ilinisika. Ngaona wasungu sasa wanapanga laini wataleta lifulifu moja. Aha, na hii Raila. Naona unajua Raila akiingiza hivi. Ni ile si cha muentertain siku hizi. Lakini zamani ukiona akiingiza hivi akienda ile chicho yake hivi. Hapa anatoa kitu.